tubahaye ikaze hano mu karere ka Musanze ahagiye kubera umukino wa shampiyona azamu Rwanda Premier League, aho ikipe ya Musanze igiye kwakira ETC Football Club yo mu karere ka Rubavu. Aha rero mubona ni ikirunga cya Sabyinyo, aho muri rusange igipimo cy'ubushyuhe ari degrés Celsius 20. Aha ngaha rero tukaba turi kuri stade Ubworoherane ahagiye kubera umukino hagati y'ikipe ya Musanze na Etincelles Football Club mu rwego rwa shampiyona y'igihugu azamu Rwanda Premier League. Aha rero n'abafana mubona b'ikipe ya Etincelles Football Club, aha kapitene akaba ari rutayizamu Sambale Kambale Salita Gentil, ni uyoboye abagenzi be ba Etincelles. Aga ndabona uyu musore yakunje cyane Pacifique, akunje tuze kureba yambari urugamba rukomeye cyane. Kipindi cha kwanza kimeanza, kinaanzishwa na timu hii ya Musanze Football Club. Dakika ya kwanza kabisa ndio inaanzishwa, anateremka vizuri sana Boningabo Regis, ametoa pasi lakini baadaye mpira kama umetoka nje. Wanajaribu kufanya mashambulizi, toa maina nzuri, lakini kona kick. Hii ni kona ya kwanza ya Musanze, huku akianza kushangilia. Hao ni mashabiki wa Musanze wanaoshangilia, huku wakiendelea kumiminika wapenzi wa soka, wapenzi wa timu hizi. Kona ya kwanza ya Musanze Football Club inapigwa pale, wanaokoa hatari katika lango. Wapi, mpira umetoka nje. Waiyeka baada ya kupiga, lakini mpira kwa umetoka nje, wakivaa jezi zao nyekundu. Hali hatari. Waiyeka na kwenda, Waiyeka anapiga bao. Bao la kwanza, mpendwa mtazamaji, Waiyeka akiwasimamisha, akiwaamsha mashabiki wa timu yake Musanze. Kweli ukiangalia vizuri, mpira umetokea katikati mwa uwanja, wakafanya counter attack. Na kijana huyu hakuziba, akaumimina langoni, anaanza kucheza. Unaona bwana, densi hiyo kongomani bwana. Lakini Haruna, kijana huyu nambari 8 Ramadhani, alitengeneza nafasi nzuri sana kumpa huyu kijana kufunga bao lake la kwanza Waiyeka namo dakika ya pili. Haya, dakika ya pili tayari, wananchi wa Musanze wanaanza kufurahia, wanaonyesha jinsi bao lilivyoingia. Waiyeka pale alikuwa tayari kuumimina, goalkeeper Dominic Nsengimana hakuwa na la kusema. Alikuwa hana la kufanya kweli. Piru umeendelea hapa, lakini unasema kuna kosa bao limefanyika. Aha, kumunota wa kabiri, ikipe ya Musanze yamaze kubona igitego cyayo cya mbere, gitsinzwe n'umusore Waiyeka, akaba ari na kapiteni w'ikipe ya Musanze Football Club. Uburangare bwa defense, ahaga umunyezamu akaba ari Olivier uhagaze neza muri iminsi, uburyo asigaye yicazana Rwabugiri Ndayisenga. Umusore ufite time nziza hariya, bose ariko bafite time nziza. Rwabugiri bwe atore icyo agiye gukora hariya, shot aracyagerageza gucenga hariya, ukinnye uyo shot ari ku mupira ukaba wabaye muremure cyane. Uyu ari Didier Nkurunziza pigwa pera hala karaka. Regis anatoa ndefu, weka kwenye gamba la kifua, mchezaji shoti hatari, lakini hamna tuone shuti kali. Etincelles wamejibu mashambulizi na kuweza kusawazisha bao. Etincelles wamejibu kupitia Gikamba Ismail, bao safi kabisa, bao la kushtukiza nakwambia. Sasa ni moja kwa moja kati ya timu hizi mbili. Gikamba Ismail ameweza kusawazisha bao upande wa Etincelles. Kwa hiyo timu dakika ya 41 ni sambamba moja moja.
timu zote sasa hivi ni bao moja kwa moja. Kwa hiyo itakuwa vigumu kutabiri mshindi baada ya makosa ya hapa na pale. Wachezaji wa Musanze wameshindwa upande wa defense kuzuia. Goalkeeper wa Musanze Ndaisaba Olivier kupiga mbiza akakuta mpira tayari umeshaingia langoni. Wanajaribu kufanya mashambulizi sasa hapa. Moikina anatelemka, mchezaji wa Musanze pale huyu Ramadan upande wa kulia, anatelemka huyu mchezaji Bizimana Juma. Pamoja na kipindi cha kwanza kimemalizika moja kwa moja, ndio matokeo ya magoli na shot on target ni tatu za Etenser, mbili upande wa Musanze. Huyo ni goalkeeper wa Etenser, anafahamika kwa jina la Dominique Nsengimana. Mpira tayari umeshaanza kipindi cha pili. Haraka haraka. Etenser ndio ana mpira pale. Huyo ni Mumbere. Mpira umeshatoka nje. Moja kwa moja Etenser na Musanze Football Club. Huyo ni Mumbere ambaye alikuwa amejaribu piga shot lakini ikawa halikufika, halikwenda langoni. Francois. Hawa ni vijana wa Musanze Football Club. Pigwa haraka haraka. Belcha kumemwisamu. Shot. Wapi? Bahushije igitego tena. Bobibashije ko yararirie kandi ntago yigeze ararira na gatoya. Kimenya raura seneza. Katauti ntabyo mvara ndetse ni kwa kweli hanajiuliza mambo vipi katika timu yetu. Kitu gani kinakosekana ili waweze kupata nuvu. Ndabona twe Mumbere chaza gukora. Waitenser Football Club. Chenga chengaria. Selwa Etenser katurebe chachaka. Gitego hariya ariko atanze passe nabi. Pira. Ibrahim ya utanze nabi. Ibrahim akaba yagumye no gushota no mwizamu. Pira kubiye guterwa rero na Olivier Ndaisaba. Shot rire rire. Karona nafasi ya cruel hand kwa Regis. Umukino rero urarangiye, umukino urarangiye waberaga hano mu karere ka Musanze kuri stade Bworoherane. Makipe yombi yaguye miswi igitego kimwe ku kindi. Uwo ni watsinze igitego cya mbere ku munota wa kabiri akaba ari kapiteni w'ikipe ya Musanze Football Club. Igice cya mbere nkuko muyibona niyo yashoboye kubona igitego ndetse na Etenser akishyura. Shot on target ni enye ku ruhande rwa Musanze, eshanu za Etenser.